Mtazamaji, leo naibu rais Rigathi Gachagua aligeukia maombi baada ya joto la siasa la kutaka timuliwe afisini kupanda hata zaidi. Na Gachagua aliyehudhuria ibada kaunti ya Meru aliwataka wabunge wanaomchongea kuheshimu uamuzi wa Wakenya wa kumchagua yeye kama naibu rais. Na kama anavyoarifu Emmanuel Toni kwamba spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula ameongoza wabunge wanaompinga Gachagua kuunga mkono hoja ya kumpiga kalamu kama naibu rais. Baada ya juma zima la kujaribu kuzima moto wa kutimuliwa kwake afisini, naibu rais Rigathi Gachagua Jumapili alifika katika kanisa la MCK All Saints Kinoru, kaunti ya Meru, kutaka kudura za Mwenyezi Mungu kumpa nguvu za kukabiliana na mahasidi wake wanaopanga kumtimua afisini. Speak a word of prayer. Kwa maombi marefu yenye uketo na uvuvio, Gachagua alipiga magoti mbele ya madhabahu. Father, we shut all the ways of the enemy. We shut all the ways of the enemy. Akielekeza masaibu yake kwenye kiti cha enzi. Anapotembea nchi yote, muinue katika mikononi mwa Bwana. Maombi hayo yakianikiza hisia kanisani kote. Mimi akumnemeshe, Bwana akambariki. Baadhi ya wabunge wachache walioandamana naye, wakiwemo mbunge wa Juja George Koimbori, wakionekana kulemewa na hisia, machozi yakiwatiririka wakati wa maombi. Na baada ya maombi hayo, Gachagua ambaye pia alikuwa amezidiwa na hisia alitangaza kwamba amepata afueni, japo inaonekana kuwa ya muda tu. Gachagua akiendelea kutoa rai zake na maombi kwa Rais William Ruto na wanaokula njama ya kumuondoa. President and I were elected on the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people. Let us not fall into the temptation of overturning the will of the people through other methods. Wabunge wote kutoka kaunti za Embu, Meru na Tharakanithi walikosa kuhudhuria ibada hiyo, wabunge wachache walioandamana na Gachagua wakikosa nafasi ya kuzungumza kanisani. Ila hata baada ya kuombewa, masaibu ya Gachagua yanaonekana kumzidia. Spika wa bunge la taifa anayefaa kuwa refa katika kivumbi cha kutimuliwa kwa Gachagua, naye akitangaza Gachagua amemfika koo. Courage is not courage if you use it to hit your head against the wall. It is stupidity. Na tunataka tuwe na viongozi ambao wanajua the limit of where to go, what to say, where to say, how to say, and the impact on society. I know the Bible tells us don't revenge, but this one, God help me, I'm going to revenge while I'm alive. Leteni hiyo mswada, mimi naiweka mara moja na maneno iendelee. Kilomita chache kutoka eneo alikokuwa naombewa, maseneta saba wa eneo hilo na wabunge zaidi walikuwa na ujumbe sawia. Hawezi kuwa deputy president alafu wakati unasikia hujatosheka na mdosi wako unamuongelesha kwa mikutano Githurai, Sagana, Gatundu, kila mahali. Kwa sasa Gachagua atasalia roho mkononi akingoja maombi yake kusalia serikalini hadi mwaka 2027 kujibiwa. Emmanuel Toru, Runinga Citizen, Nairobi.